wanatuambia wale atu wanataka tubadilishe katiba kwanza, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya wadosi. Sisi tunawaambia hapana. Ngoja kwanza tubadilishe uchumi. Vijana wengi hawana ajira. Ngojeni tubadilishe uchumi ili tuweke pesa katika mpango ambayo itawapatia hawa vijana kazi. Vijana mko? Vijana wa Nyamira mko? Vijana wa Jebilati mko? Tunasema vile tulikuwa tumeweka priority kwa Big Four ya kwamba agenda number one, priority number one ni kuweka pesa ya serikali katika mipango na miradi itakayopatia vijana wetu nafasi ya ajira kwanza. Tunaelewana Nyamira? Lakini wale wakasema hiyo si ya muhimu, ati kwanza twende tuongeze mamlaka ya rais. Nyinyi mnataka mamlaka ya rais iongezwe? Nyinyi mnataka vyeo ya viongozi iongezwe? Situanze kwanza na hawa vijana jameni. Kwanza wapate ajira. Wajisimamie. Munasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mimi nawauliza Nyamira, watu wa Jabilat, munataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Wala wanasema tubadilishe uchumi nione kwa mkono. Eh! Hey, hawa watu wawache kiburi bwana. Wawache madharau. Kwani Kenya hii ni ya viongozi peke yao? Ndio mimi nimesema, nimekuja hapa leo ndio tukubaliane na watu wa Chebelat na watu wa Nyamira. Sisi tunasema katika ile mpango ya bottom up, tunasema lazima tuanze pale chini kwa hawa vijana ambao hawana ajira, mpaka wapate ajira kwanza kabla hatujafanya mambo mengine. Tunaelewana? Tunakubaliana vile vile kwa mpango ya bottom up. Tunasema wafanyabiashara hawa ambao wanasumbuliwa na jua na mvua, ambao wanasumbuliwa na askari, ambao wanasumbuliwa na Shiloh, wenye wamekopa pesa kwa Fuliza, saa hizi wameingizwa ndani ya CRB. Kwanza tuwasaidie hawa na pesa ya serikali kwa sako yao. Ama namna gani? Tunaelewana? Mimi ninasema hivi, kabla hatujafanya hiyo mambo ingine, tuweke pesa ya serikali bilioni 50 kwa mambo ya micro, small and medium enterprises. Kina mama mboga, watu wa boda boda, kwanza wapate pesa ya kufanya biashara yao, kabla hatujaenda kubadilisha katiba ati tutengeneze nafasi ya viongozi.